ni 3 days, 2 days akiomba doa, hakuna mtu amempa. Ah, mi, nikasikia, nikaulizia kwani yuko wapi, nikasikia Dubai. Cause mimi ni mkaji wa Dubai, naelewa hayo ma, mi naelewa mambo ya Dubai. Becky Akinyi, we, guys, najua watu wengi mnamjua, Becky Akinyi have been trading in Kenya. She is a sister to Arisia Kanini. Acheni tu ni mwite sister, cause you know, our watu ni watu wenye wanafanyanga, kazi zenye zinafanana hapa Kenya. Na ndio, I think, wale watu wenye hukua wana and pesa mingi sana wasichana wale wa kujiuza and wale wa kujiuza online and guys hawa ni wasichana wenye wanakuanga they are not apologetic au wasichana yani mtu anajiuza anaonyeshana mwili yake online alafu sasa watu wenye wanamuona au ndio wanamripa and let me tell you hawa wasichana wametrade sana in Kenya kutoka mwezi wa 4 until now guys video kama za mtu Arisia Kanini they are still going viral even in my channel and guys Becky Akinyi arivuma sana ama aritrade sana venye picha zake za uchi ziri trade sana pare Telegram and guys kuna these apps zenye wasichana wanaendaga kujiuza pale sitaki kuzitaja cuz you know I'm not spreading this out I'm not talking this watu wengine waenda wajaribu I know hii kazi kuna pesa I know hao wasichana wana drive magari makubwa makubwa I know akina Becky Akinyi na Arisia Kanini wanakaa mahali kuzuri Kilimani Runda you know hizo nini kubwa kubwa Nairobi wanakaa maisha mazuri but I'm not here to advertise those apps because for me okay I'm not against what they do because hiyo ni upendo yao but for me siwezi fanya kitu kama ile so that's why siwezi waambia hizo apps but video zao video za Becky Akinyi zilitrend sana pare Telegram akiwa anajiuza kwa wazungu and that ni kujiuza si ati ni hapa na mzungu ni anaeka laptop yake pale anatoa nguo zote alafu anaanza kucheza na mwili wake ha? Na watu wenye wanamuona sasa ndio wanakuwa wanamulipa so Becky Akinyi alisema anataka ku upgrade life yenye alikuwa anakaa hapa Kenya na ku upgrade kwake that means yani alikuwa na maisha mazuri unasikia alikuwa anakaa wapi Kilimani alikuwa analipa more than 200k rent so akasema anataka ku upgrade na ku upgrade yake guys haikuwa rahisi alisema anataka ku upgrade moja kwa moja mpaka Dubai na akatuambia vizuri sasa kutoka Dubai lazima ataenda country nyingine iko hapo juu haizi rudi Kenya alisema yeye kurudi nayo kurudi Kenya haizi rudi ya so akasema atatoka Dubai alafu aende maybe Europe ama aende America countries kama hizo. So Becky Akinyi ari-upgrade na akatoka Kenya akaenda moja kwa moja mpaka Dubai. So venye alifika pale Dubai maisha ikakuwa mazuri, akakuwa ni kujibamba, alikuwa amejibebea pesa kidogo, but let me tell you guys, maisha ilienda ikamwendea mlama. Cause you know, life ya Dubai na life ya Kenya haziwezi fanana. Guys acheni niwaambie kama uko na 1 million useme ati umeenda Dubai. My friend, ukiwa Kenya utaona ni pesa. It's money. But ukifika pale Dubai na umeenda okay, utarent nyumba. Aya utaenda na yani utakuwa unalipa chakula, unataka kutoka nje, unataka kwenda kwa crabs because you know ku upgrade. Ila maisha alikuwa anakaa hapa maybe anajiuza alafu jioni maybe usiku anaenda kwa crab, anaenda anajinaisa na kunywa vizuri. Arienda tu na ile life pare Dubai. So venye arienda pare, arienda akasota. Na pia alienda na akakua, akapatanga mzungu mwingine. Ule mzungu wenye walikuwa na yeye akakula na yeye sherehe. Lakini unajua tu wale watu wenye wako pale ni mnakula sherehe hata yeye amekuja pale vacation, amekuja kujinice for maybe few days alafu na yeye atoke pale. So alienda akapatana na huyo jamaa, hata alikuwa anakuja na yeye live pale, wanaongea, anatuonyesha venye anakaa maisha mazuri, venye anakaa apartment nzuri, and maisha ilienda ikamwendea mlama. Ule mzungu akakuwa ameondoka, na yeye akakuwa amemaliza pesa. So, pale Dubai, unajua ukienda pale, alikuwa ameenda na visit visa, na alikuwa anataka aende exchange. So, kabla afanye hivyo, visa yake ikakuwa inaenda kuexpire, na hana pesa zimeisha. So Becky Akinyi alikuja TikTok akaririya watu for the first time watu walisikia Becky Akinyi akiongea fluent
Kiswahili. Unajua huu msichana huwa anatwang, yani anaongea kizungu, yani kizungu ingine noma. So watu wali, for the first time Becky akakuja na akaambia watu, tafadhalini na waomba kwa heshima, na waomba mnikopeshe pesa ama naomba mnichangie at least niweze kuextend visa yangu, cause saa hizi mahali niko kwa shida. So watu wengi wali walikata, wakasema asioli uko na gari, unaweza chukua logbook ya gari yako ufanye nini, uchukue pesa na mtu mwenye hapo Kenya akufanyie hivyo, akutumie pesa. So watu wengi sana walikata, but kukakuwa na mtu mmoja aliguzo na akasema atatumia Beki ya Kenya pesa, that is 130, akamtumia. Na venye alimtumia, Beki Akinyi alipromise kurudisha hizo pesa on a certain date. So venye hiyo siku ilifika, Beki Akinyi hakurudisha pesa. So wakakuwa ni kuitishana pesa na Beki Akinyi, until today hajailipa hizo pesa. We, my friend, saa hizi kamenuka. Let me tell you guys, unaona kwa mtandao, if you want to take your money, toa pesa, useme umekopesha mtu. Heli utoe pesa upe mtu, umwambie nimekupatia. And kama unamkopesha, mkopeshe pesa yenye unajua hiyo pesa hata akikataa nayo hakuna kitu, yani haitakuaffect ama haitafanya ufiru chungu. Okay, ni like saa hizi uniambie, ni kwa mtandao, uniambie nataka unataka nikukopeshe pesa, nikulize pesa ngapi, uniambie 100k. Mimi sitakupatia 100k kwa mtandao na sikujui. Mimi maybe nitakwambia mimi pesa yenye niko nayo, yani nitakukopesha ile kiwango yenye najua, hata ukikataa nayo hakuna shida, nitakwambia okay, mimi I have maybe 1k, nikupatie hiyo 1k. So unipatie, unirudishie, usiponirudishia sina ile. Alafu pia ujue ule mama alienda to an extent ya kutoa pesa zake 120, ili hari Beki Akinyi alikuwa anataka watu wamchangie, alikuwa ameomba watu wamchangie pesa. So unajua pesa ya kuchanga haingerudishwa, but vyenye watu walisikia huo mama ametoa pesa, hata kama kuna mtu maybe angeshikwa tu na huruma, mtoree Beki Akinyi 10, at least achangiwe hata zifike hata kama ni 20k, akakosa. So hakutoa. So Beki Akinyi akajua hapa ameponea chupu chupu. Yeah, that is it guys. We, na nikasema hakuna, yani shida inaweza shika mtu yeyote, but guys it's poor. Hata mtu akicheza kadi zake unacheza vizuri, but you know, I support Beki Akinyi, you know it's good to upgrade, no matter what, we always keep on trying. Hapo kwa upgrade nayo, na yani nakubaliana na yeye, cause kila wakati, each and every time we always try kukua juu. But kazi yenye anafanya I don't support it. Si support kazi ya kujiuza hata kidogo. Yeah, cause I don't believe in that. Yeah, so guys, hiyo ni udaku nilikuwa nimewaletea, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye. Much love.